Kupaza sauti za watu wote, kuwapa nguvu wa zakatonge. Chuma tatu mbaka ichuma, sambatu siku ipo kwa hewa. Kwa sababu nilikuwa na dola kama 700 hivi au 800 hivi, kama milioni na kitu hivi. Okay. Nikafika pale Livingstone, nikabidi nichukue eneo pale kwa sababu ni njia yangu ile pale. Ni njia yangu pale. Kwa hiyo nikakutana na baadhi ya watu pale, wakasema bwana itabidi ukae hapa na nini na nini. Baadaye kuna rafiki yangu mmoja hivi mwenyeji wa Arusha huko akasema, bwana, kwa jinsi ukiingia kule wakichukua tena itakuwa sio issue. Inabidi unitume mimi hapa niende kule ili niende nikaangalie kule mchongo na kwenda vipi. Ila wewe watakulalia. Wewe bwana ukiingia kule watakulalia au kuchukua itabidi ndio yani ndio itakuwa sasa ndio unaona pale. Sasa ikabidi nimtengenezee yule jamaa nafasi ya safari na nini ili aende kule. Akaenda kule, nikapata mawasiliano ya kule sasa. Bibi mkubwa sasa. Kwa sababu ulimuelekeza mwanangu nenda hapa ingia pale utafika pale. Utafika mpaka home. Akafika hadi kule na nini. Sasa fika kule nikapata mawasiliano vizuri. Piga simu. Nikaongea na yule jamaa akampa, nikaongea naye. Bana vipi? Mimi niko hapa Zambia na nini, mambo yatakuwa yanakwenda vipi? Ndio pale sasa nikaona kwamba wanawake wa kule walikuwa wanataka sana mali kulikoni kuliko utu na maisha. Utu na maisha. Alijibuje hapo? Pale sasa ni jibu ambalo nilipata lilikuwa, kwanza alisema kwamba mimi nitakuja. Kwa hiyo mimi nikakaa pale namsubiria yeye sasa. Baadaye kila nikipiga simu aziendi. Kila nikipiga simu aziendi. Kwa hiyo gari nataka nichukue, alafu mimi nitafanya naye mawasiliano ili apelekewe kule afu tutaangalie. Na unajua mke wako wakamuelewa. Wakamuelewa. Wakamgea. Sasa pale kilichotokea, yule mwana nikamuelekeza tena kwa sababu naendelea na mawasiliano, nikamwambia bwana hebu fuatilia, kuna sehemu fulani hivi, fuatilia gereji pale, nenda kuna jamaa hivi. Ndo akaniletea lile jibu. Alivyoniletea lile jibu nikaona sasa hapa nimeshapoteza kitu kingine. Ameenda kuchukua. Kama ameenda kuchukua sasa nikampigia tena ikawa haiti. Sasa baadaye kaja ikaita akasema bwana ile gari mimi nimeichukua, lakini sasa kwa sababu wewe hapa si una mwanao, itakuwa hii sasa ndio mali yake, ila sasa mimi nitakutumia kama msingi, baadaye unaweza ukaja au wewe utaanzisha maisha huko, lakini kama mimi naweza nikawa nakuja. Nikasema basi sawa, lakini sasa inabidi unitumie hela mimi hapa ya kufanya nini, ya kwenda Dar es Salaam. Ulilipokeaje lile? Gari itakuwa ya mtoto wako na kila kitu. Yaani uliona ni sawa au kuna sehemu umeonewa, Maliki? Kwa sababu unajua nililipokea kwa sababu kwamba sina uwezo wa kuweza kulikataa. Nikasema kwa sababu ameshafanya hivi basi, kwa sababu hata nikisema kwamba bwana nitumie na huyu nikajua anaweza akafanya nini? Asilitume. Kwa hiyo nikamwambia basi inabidi anitumie mimi hela kidogo ili niweze kutoka hapa Zambia. Akasema sawa, nitakutumia. Sasa nikaendelea kukaa. Kwa wana. Na kile kimilioni kishakata pale. Pale sasa ila mimi ikawa imeshakata. Nikaona sasa hapa mimi ngoja nigeuke, nirudi Bongo sasa. Bongo sasa. Una milioni mfukoni. Nikatoka pale nikajadi Tunduma. Tunduma pale. Nilipofika Tunduma nikachukua gari narudi Dar es Salaam. Lakini sasa nilivyofika Mbeya
ndo mawazo pale sasa ya kanza. Yani ikifika muda wa kusafiri mawazo yanabadilika. Mawazo yakawa yamebadilika kabisa yani. Hapo nikaona mimi siwezi kuingia Dar es Salaam na hivi kwa sababu yani nikiangalia nilikuwa na mzigo wa kutosha na nini. Uko safi. Niko vizuri, nikasema bwana mimi itabidi nibakie tu mkoani yani. Kutoka umefika umeenda Bongo Mbeya, wife aliwahi kupiga simu. Mawasiliano yakawa hamna. Yani kwa taabu. Yani mawasiliano yalikuwa yani hamna. Nikasema bwana mimi nikifika kule kwanza nimchukue mwanangu, nichukue kama kuna na yani tukubaliane kabisa kwamba hapa roho ushachafuku hapo na kuona roho yani hapa ni tukatiane hapa kila mtu chake. Hapa kila mtu chake. Mama mtoto umeambiwa yuko Gaborone. Mama mtoto ipo Gaborone pale. Na mimi nikaona sasa hapa hamna jinsi ya kufanya, nimtafute. Umeona? Kwa hiyo sasa nilivyoingia yani ikawa naye kama kuna watu ambao wanajua wananifahamu mimi na wanajua ule mchongo akawa sasa amepata kujua kwamba bana kuna jamaa ameshaingia hapa. Basi mimi nilivyoingia naye kumbe alivyopata zile taarifa akaenda South Africa. Akachomoka, yani tumepishana sasa. Tumepishana. Yeye akawa amechomoka pale kwa sababu yeye ni mwenyeji pale. Ikawa sasa kumbe tayari ameshapenyeza bwana huyo jamaa achukuliwe akamatwe huyo mtu. Umeona hapo sasa? Kakuchoma. Sasa Maliki, ni gari tu au kuna kitu kingine ulimkorofisha? Ni mali tu au kuna sehemu ulimkorofisha? Unajua ni mzazi mwenzio yule Maliki? Unajua ni unajua kuna vitu ambavyo unaweza uka yani ni kweli mzazi mwenzio, lakini sasa unabidi msaidiane. Unaona kwamba huyu naye unatafuta na huyu anatafuta, kwa hiyo unabidi muweze. Ina maana mimi nilichokuwa nimeona kwamba akunifanyia fair ni kwamba angenipata, kwa sababu nilikuwa najua kabisa kwamba kuna hela ambazo angeweza kunipa mimi nikafika hapa nikafika Tanzania nikaonike maisha yakaenda. Yani account unaijua ina shilingi ina shingapi. Na kipindi hicho unaondoka kule mlikuwa mna kama na shingapi mtaji kwenye account? Ilikuwa za kutosha kidogo. Kule kulikuwa na hela nyingi. Yani na maana kulikuwa na hela nyingi. Yani kulikuwa na mali nyingi. Za kutosha. Sio za mali kia ujukua maskini hapa. Yani sio yule ukawa hivi yani. Nimekuelewa. Umeona? Basi alipowashtua wana bwana mfinye huyo. Wakaja kufinya. Mimi pale nikaja nikazingirwa bwana yuko sehemu fulani na nini, nikakamatwa. Kukamatwa na serikali ya kule yani, au tuseme watu wa kule walikuwa uwezo kusema bwana wakikukamata kwamba bwana tuzungumze na nini na nini, hamna hiyo. Na kitu ambacho mimi nilikuwa nimekikosea ni kwamba mimi yani sehemu hizi zote nilikuwa nimeingia tu kiujanja ujanja. Kwa hiyo wale walikuwa wana nafasi ya kunipa mimi kesi ile ya kuingia bila permission. Bila kibali. Kwa hiyo nikaona hapa sasa haina mbaya. Hapa mimi inabidi kwa hiyo ukikamatwa katika misingi ina maana kule kuna vitu ambavyo unatakiwa uvizungumze kwamba bwana wewe jamaa umeingia huko ulikuwa unaingia nini, unahitaji nini na nini. Kwa hiyo nikabidi pale sasa nianze kutoa maelezo mengine kwamba bwana mimi nimeingia kutokana na mimi bwana na shida huko na kutoka mimi na shida. Mimi mtafutaji nimekuja huko kutafuta. Bas. Ukizungumza vile na maana uwezi kupelekwa kama magereza, wana vituo vingine ambavyo vya kuolelea watu kama wale. Ina maana ukienda pale unapewa fomu zile za usalamsika au za refugee kwamba unaomba uraia. Basi ikabidi mimi nikae pale. Kwa hiyo naye pale alichokifanya huo mwaka mzima alijua kwamba uko pale. Haji wala nini? Haji. Nikaona sasa hapa mimi jinsi ya kufanya. Kulikuwa na wachezaji walikuja
katika ile kambi wa waki wale walikuwa kama wasomali wasomali hivi. Mm. Ehe, walikuja wale kucheza mechi pale ya kimataifa. Mm. Baadaye wakakimbia wakaingia mtaani. Ah, wakachomoka na kuweza kuzamia. Ehe, wakachomoka. Walivochomoka yani wakakamatwa kule mtaani na wao wakaletwa wakaletwa pale kempu. Sasa tukakaa pale tukawa tunazungumza na wale maafisa. Nyinyi hapa mtakaa, lakini kwa kawaida hapa ni miaka 4 ndio muingizwe kwenye nchi. Mimi pale nikaona hili swala litakuwa gumu. Ehe. Tukabidi sasa tu cancel ile swala lile la kukaa pale muda mrefu. Ehe. Umeona? Sasa kama mna cancel basi mnaomba nchi nyingine ya kwenda. Tukaomba kwenda South Africa. Umeona? Wale jamaa wakawa tuko pamoja na mimi kwa sababu mule ndani tulikuwa tunafanya mazoezi yani. Tunafanya mazoezi wanasema da jamaa bana unaupiga sana yani. Na wale jamaa wa Swana wakasema huyu mboni sisi tunamjua huyu alishawaigi kuwepo hapa huyu. Unaona? Huyu alishawaigi kuwepo hapa huyu. Kwa hiyo tukaja baadaye sasa tukawa tunaachiwa sasa. Mimi pale wazo sasa la kutoka kama yani la kutoka kama kuja Tanzania, lile wazo sasa likasema niende South Africa naweza nikakutana naye huko au vipi. Akili yako bado ni yule mama. Nikaona sasa hapa mimi. Baadaye nikakutana na rafiki yangu mmoja hivi Samu, wakati sasa tumeshaachiwa tunatoka. Umeona? Kwamba sisi tunatakiwa tutoke. Wale wachezaji wale wana pesa, walikuwa wameingia pale ndani walikuwa na pesa, nikawa nao yani kwa company tu ile. Baadaye yule mmoja wao akasema bwana wewe kama vipi tunduki pamoja. Mimi nilipofika Zambia Livingstone pale, maana kipale ndo kuna mabasi ya kwenda South Africa sijui wapi wakikutoeni yani. Nilipofika pale Samu akaniambia bwana wewe bwana usiende huko, wewe unaonaje tubaki hapa tupige hapa deal hapa